ilikuwa one of a kind, haikuwa na viongozi, na mtu yeyote mwenye alikuwa anasimama ati yeye ni kiongozi alikuwa anatupwa nje. So ilikuwa ni Ruto must go daily. Alijaribu kuomba buda, simchague tu kiongozi mwe tunaweza ongea naye, lakini wapi, mayouth wako wanadai, walikuwa tu zao, walikuwa tu wakidai tu Ruto must go. Hapo sasa haikuwa strength yake. Hiyo kitu wako anaishikanisha kwa sababu yeye ni politician. Yes, siasa anaelewa. Lakini mkimwambia Ruto must go bila viongozi ilikuwa tricky. Saa lazima tu angetafuta njia ya kutengeneza, kama mwezi kuwa na kiongozi, lazima tu hawatengeneze kiongozi. Sasa hii ndio ilikuwa shit yenye ilikuwa. Watu walikuwa wamekataa mtu kama Raila, who was the known opposition leader, walimkataa. Kwa hivyo behind the scenes opposition iliona opportunity. Opposition ikihusu akina Azimio iliona opportunity